hili kama nilikuwa nimekueleza, wafuasi wa Azimio la Umoja wanaonyeshana wazi kwamba walikuwa wamechoshwa na serikali ya Kenya kwamba za ama wamechoshwa na serikali ya Rais William Ruto, kwa sababu Raila Odinga alipotaja kuhusu maandamano, basi watu wengi wamekuwa wakisema kwamba wanangoja hiyo siku iweze kufika ili wajiunge na Raila Odinga kwa maandamano. Hata watu wengi ambao walipigia Rais William Ruto kura, wengine wameanza kugeuka na kusema kwamba wameona kwamba apeleki taifa la Kenya vizuri, kwa hivyo akajiunga naye kwa maandamano ambayo yatafuliwa ya leo. Na tayari sehemu tofauti tofauti imekueleza kwamba kuna watu ambao walikesha wakingoja tu asubuhi iweze kufika ili waingie rasmi kwa maandamano, na ndio maana unaona mtazamaji, sehemu mbalimbali sasa watu wameanza kuamkaamka na kuingia mtaani ili waweze kuandamana. Tutazidi kufahamisha zaidi. Cha msingi, hakikisha umesubscribe.